ting na gogi malo matin. Tai kete bate. Tago ge? Yo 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 yo. An gimatin madwa wacho. Adwa wacho matin kabisa. Buranien ma Raila Amolo Odinga. This is a presidential campaign. Ma oken campaign mar Orengo, oken campaign mangata ngata. Baba ni India. Tooro jaote miluongo ni Joho. Nkecho buro biro ugunja. Babo bi ugunja koso kikobi. Jadi marwan babo bi ugunja ka. Kora kwau. Wendo maja komoro. En man gi wach mutegno. Kase tieko taluongo rasanga to luonge. Gimo kwongo. En mai. En mai. Piny olokore. Piny otimore nadi? Piny otimore nadi? Ing'eyo mos mar Uhuru Kenyatta gi Raila Amolo Odinga. Oloko gik mang'eny. Omiyo anang'e ni tarik 9 dwe mar aboro. Higani. Ok higa mabiro. President mabro biro ka iluongo ni Raila Amolo Odinga. To wabiro gi welo. Awacho nu kenda kwa ujothurwa. Wabiro gi welo kae. Tengeni kin jomwa lombo. Ineno kaka piny moa iwi got. Atwara mubiro kae. Giye migiye migiye. To kenda wacho nu. Kwe Maraila Molo Odinga omiyo Uhuru Kenyatta. Uneno kaka Uhuru tindo pong. Dongene wako pong. Dongene wako pong. Nikech kwe Maraila Molo Odinga uketone. To kwe no. Unjo penye mukele. Kaweche nentie tuwadu ogo iru. Kora kwa ntariko chikodwe maraboro jitenden. Mondo kura Maraila Molo Odinga. Mani Siaya. Kik Joho yombwa. Kik Kakamega yombwa. Tae to bende gimadwa keto nukae. Malicha hinya. Ere gimomiyo Joho moa pwani. Un mtoto wa pwani. To Mombasa giwacho ni kura duto gin ODM. Makata ngata chiel ongema ni chama moro. To kithi kata Kilifi. Kithi kata Kakamega. Oparanya togi ODM. Koro babo loso ot. Maduwa umilungu na Azimio. Matiende, katakini chama moro, to nyakidonji Azimio. Nyakidonji Azimio. Kata jomo biro loso uko duka, ukwenjire togini Azimio, koso gibro keto jogi. Wanuawacho ni penya tuwara kisi, nyaka Kakamega, nyaka Turukana. Jomoro wako ginjo Azimio. Kawajo na Azimio tuwaji inawezekana. Azimio, Azimio, Azimio. To ingeni mai, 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 mai. Piny kama donje, piny kama donje, piny kama donje. Dako wadwa piny kama donje. Mai koro en piny otimo nduocho. Ingeni koro, tunasema hivi, waja niseme kwa Kiswahili. Hivi bwana Joho aelewe. Joho hapa, hawa ni watu wa baba. Ni baba 100%. Na ukirudi kumpatia baba ripoti. Mwambie hapa Siaya, hapa Ugunja. Na Ugunja ndiye headquarters ya Azimio. Watu wakienda Bubusia wanapitia hapa. Ukichaka kujua barometa ya siasa. Ya Siaya na Busia. Ni hapa Ugunja. Ukishindwa hapa Ugunja, uwezi ukapita. Na Ugunja hapa kuna watu kutoka sehemu zote nchini Kenya. Kwa hivyo Joho, mimi nataka leo uamue ulale hapa. Usikie wewe nyumbani.
Alafu nitakupikia ile ngoma. Wanasema miagi malo, tingegi malo. Tingegi malo. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Na sasa nitasema kwa Kiingereza. Kuna neno ya uwizi. Kuna uwizi tofauti. Kuna uwizi ya ng'ombe. Kuna uwizi ya mifugo. Kuna uwizi ya hela katika bank. Na hata unaweza kuiba bibi ya mwenzio. Sivyo? Lakini kuna uwizi ambao inataka utaalam. Uwizi ambao ni kali sana. Na hiyo uwizi kwa Kiingereza inaitwa kleptokrasi. Kleptokrasi. Hiyo uwizi ni ule mtu ambao ana utaalam ya kuiba mali ya umma. Kuiba mali ya umma. Ule mtu ana ujuzi na utaalam. Na mpateli mtapeli namba moja ni William Samoei Ruto. Amekuwa na utaalamu ya kuzidi kiasi. Anaweza kutumia serikali kama ni cash cow, yani till box. Ndiye ametumia hizi pesa mnaona naruka nayo. Ndio mzungu akasema kuna wale ambao wanataka uongozi ili watumie serikali kama cash box. Cash box. Na hii cash box ya Ruto tutamaliza na kura. Tutamaliza na nini? Tutamaliza na nini? Kwa sababu mwizi number one Kenya hii ni nani? Mwizi number moja Kenya hii ni nani? Mmesema ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Hata hapa Kakamega, Ruto jana alikuwa Kiswero, akaenda Busia, akaenda Budalangi. Kila mahali akienda ilikuwa wanasema Azimio. Azimio. Mwatiende mwano chalgat migo ni nyawa hawa. Igo ni yango? Igo ni nyawa hawa. Jajimo goni Ruto nyawa hawa neka nyawa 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 nyawa. Jajimo goni Ruto nyawa hawa. Nyawa hawa. Nyawawa! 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 Macho lupiare! Macho lupiare! Macho lupiare! Wanaonge na mwalore penyini! Sisi tunauzito hapa Kenya. Na wale ambao tunawatamua ni Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Na Sultan mwenyewe Hassan Ali Joho. Hassan Ali Joho. Koro wawege kanyo. Awege kanyo. Tungene baba biro. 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 Mkine ni malo. Mkine kama. Aya, sasa gavana wa Siaya Cornel Amoth Rasanga.